Yaje? Cash ni said gani? Deposit. You have an OBU? Ah, cash. Cash. Eh. Ni za kata tunapo? Sawa. Umetoa karo? Eh. Kwani rudishie? Ukabeka flashlight. I'm going to go to the club. Mambo? Okay, thank you. That is no longer the kibum, man. Thank you.
experience. Center. What do I fly? What do I fly? I have a flight in a few.
ya jam kwa exit ndio hiyo kweli. Ndio hii. Kwenye ETC sasa huko ndio lazima ukwe. Hakupiga hesabu vizuri. Ingefai kuwe kubwa. Kidogo tu. Chukua view ya ndani. Sasa hapa ndo watu wao anasema, "Ai wapi? Kuna jam." Sasa anatungaria hapa sasa. Wanaenda faster. Si yuko isimami. Kwanza hiyo MTC, sio ni MTC. Hiyo inaitwa hivyo. By the way ndio hizo. Iko na sensor hapo. So gari yako ikiona hivi, hiyo ikiona gari yako inafungua. Usimami. Ina reduce tu. Ndio tano kuinyo kupewa. Kadi atukadi bado unasimama. But hiyo nyingine ndio tamu. Sio ni MTC ama ni ETC sivyo? Wherever. Bora iko na simu mwisho. Hawa ndo naenjoy, ni shua, ni kama hawa ndo presidents. Basaba. Mkenya halisi, hiyo mkono yako imeja Ukenya. Mimi ni Mkenya bwana. Lini kutoka? Nothing is easy. Ni wewe ni mweupe. Hujui na wewe mweupe? Come on. Sasa barabara ni mzuri. Mimi nikiweza pewa tu hiyo ni ETC. Nitafurahia tu. Kuna kitu rahisi. Disadvantage barabara ni. Disadvantage. Disadvantage ni nini?
So ni kusimama hapa na venye umetoka taona 12 minutes alafu hapo unasimama 5 minutes. By the way, ni disadvantage. Na sasa hivi unafaa kuwa umefika kwa nyumba. That's the only one so far. Jana umebomoa kuku mzima sai. Waweza kufinya hiyo kitu 120, 90, 100 ni mchezo. Si mchezo. Nadhani ni mchezo. Ile extreme tuko nao tena. Kwani leo ni speed extreme. Yeah, dude, I'm not going to get a jam. Kumbe since za Jack Chan zinakuanga zilikuanga zuri. Eh, jamaa muumia. Huyo mtu anaangukanga. Sasa mbona ujitese lakini na unaweza. Yeye na hiyo inaitwa selfless. Yeye na jamaa mwingine huitwa Tom Cruise. Tom Cruise. Yeye Tom Cruise. Yeye Tom Cruise acting itakuja kuwaua. Ilikuwa waue. Acting iko kwa damu. Si ya kujifunza. Kama kuna scene nyingine hapo na kanyanganga makamoto. Live. Ai. Mimi. Nashindwa kudondoza bwana. Hapa mimi nimeshindwa. Kama mwana. Akiwa. Mara ya pili nikimwangalia. Akiwa Kenya. Niambia tu hivi tu. La tema. Hii ni mbwa kini. Sija fraya na this last part. Kiana. Alikuwa kuja lekata mwingia. Ah. Ama kwani aone. Kasema imagine 30 minutes zinaenda kuisha. Ah? Ukiwa hapa. 30 minutes. Mm. Now it's 15 minutes. Imagine, no, it's double. Eh? Imagine since I come to me, it's approximately hours you are to. By the way. Very few. What? What are you to me, Punguzo, Kilambra, by the way. I'm going to go to the house. Inaitwa ETC. Inaitwa MTC. ETC lane. Hao ndio wenye mabasi. No, kama utapunguza bei watu waongezeke. Itabidi kila mtu akuwe na kadi. Inasoma tu. Inasoma tu. Hiyo kadi bado inasimama Dan. Dan. Kadi. Kadi si inaswipiwa. Yenye simami ni hiyo kitu hiyo ETC. Hiyo unasema hiyo ETC. Eh. Hiyo tu ndio at least ni nywe. Ina scan. Unasema kila mtu atapunguza bei sema kama wanchwani. Inabidi tunasema automatically. Ehe. Electronic. Ile simeni. Give one kilo tandaria. Sana mkubwa simeni. 7568. Beba alafu upate baada hapo ni kwa ETC. Ah, msini nakala tu hivyo tu kimangota. Si jamani ndo kazi yake. Nisaidia. Jack Chan. Okay, mimi ndio mtu akienda outside country na mbaji wangu. Mpaka kwanza ndio unaitwa Mang. Ada kuna space apa? Ada.
extend your love. Na watu wa kuingia? Kwa juu mipo na kuwales? Bana, bana. Wale pale unachapinya watu story hapo. Sipo, sipo. Sipo, mani. Nangalia hapo, nangalia hapo. Ame kutatua. Nuna kuja kama ume apply kaa ndeko na kuna kuja kulala hapo. Kulanjaro? By the way. In Africa, just like a scan, there was that very good. I mean, from the country and that's the one and the four. It's more than a load than a load. Yeah. Come, Yoboka. Baadhi na vilikuwa nasema usano ni kweli wamefanya hivyo. Wamesongeza. Walisema atakuwa ikifika amebale. Kuna ziko 1, kuna pale wamesema zimefungwa. Kwa anafungua moja, wale wanasonga huko, then tunatumia hivyo. Yoboka. At least the name is 1 2 3 4. Lakini wapi? Bado wapi? Gari ziko nyuma kama zote. Nani? Siko nimeona. Kwa rekodi nyuma gani? Sina tu kitoka tu. Maybe I think kuna nduzi hapo. Kuna nduzi fulani. Zone nduzi. Essence wa potea. Record hiyo jam nzuri. Kama mtakoja ku record jam. Yaani hiyo ni. Baadhi tunaongelea historia jam sana. Kama sija mpaka sisi ndio ni fight on the Hey, you know.
wanamcheki tu anaistahili. Hapa mtu atangukia mzee zibanza. Sasa zimekuwa mrefu. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. Twende tu saa saa. Twende tu mdogo mdogo tu. Mm. Mm.